mpenzi mtazamaji wa Muzdalifa TV online, tukiwa katika muendelezo wa kazi za jumuiya Muzdalifa, leo tumetembelea katika maeneo ya Mbuzini ambapo tumekutana na mtoto Lukman Suleiman mwenye umri wa miaka 10. Mtoto ambaye ni mlemavu wa miguu na ameanza ulemavu huo akiwa na umri wa miezi 4 baada ya kuzaliwa. Hapa mama mzazi anaelezea. Tatizo linalomkabili mwanangu naona kama ni viungo chanzo, yani alibadilika tu ghafla, tu alikuwa manjano, nikampeleka hospitali. Katika kumpeleka hospitali nikatumia dawa, ikawa ndio hivyo hivyo, ikawa kukojoa ni mtihani, kichwa kikubwa mtihani, kichwa kidogo mtihani. Nikahangaika naye hivyo hivyo hospitali, nendarudi ndio mpaka hatimaye ikawa hivi. Isipokuwa hivi vijiji, nimeenda hospitali nikatakiwa ninunue viatu, nikanunua viatu ndo anavyotembelea. Msaada wote ule nitakaopata ndo huo nitakaulia. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyomsikia mama mtoto huyu akieleza hali ambayo mtoto wake anaishi nayo, hivyo matibabu zaidi yanatakiwa ili kuweza kumsaidia mtoto Lukman kuwa na furaha kama watoto wengine. Kwa yoyote ambaye atahitaji kumsaidia mtoto Lukman, awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Kutoka Muzdalifa Online TV, Munira Abubakar.